the home. So come down and I'm in the house. Yahweh. Je vais publier ça. Mais papa. Ah. Si mmeona ubinde. Huu ubinde, nisikilizeni jamani. Huu ubinde unatuashiria uwezekano wa uzalishaji. Sasa nisikilize vizuri. Umemaliza? So kwa nini usiniambie nikusubirie? Nisingekuona ningeendelea kuzungumza hapa kupita na haya ni muhimu sana. Nimekuelezeni mimi mnanistopisha nikiendelea kama una mambo muhimu sababu wewe una mambo muhimu kuliko haya nilofanya ninayozungumza. Kwa hiyo ukijua kwamba hili ni muhimu kwangu bora nimsimamishe nimediriki kufanya kuliandika sababu una haki ya kuyasikiliza ninayozungumza. Umenielewa? Utukiendelea kuandika huko mimi nitazungumza yatakupita na hali ya kuwa ni haki yako. Kwa hiyo unayoandika wewe yana umuhimu kuliko haya ninayofanya ninayozungumza hapa. Kwa hiyo unistopishe utu uzima dawa. Upo? Sababu nisingekuona nimeshaendelea na haya yanasumbua sana. Tizama swali aliloliuliza huyu ni swali muhimu. Lakini hakulieleza mwanzo kwamba hilo ndio linalomsumbua. Yeye kasema hajafahamu. Na hali ya kuwa kafahamu lakini swali lake kwa nini tukaacha nini? Jua? Viwanda? Yaani vitu viwili tofauti. Kutokuelewa na kujua kwa nini tukaacha nini? Viwanda. Lazima wewe unajua tatizo langu ni lipi niliulize vipi. Umenielewa? Hapa unapewa tu namna ya kutengeneza nini? Upime. Ni picha. Lakini huko uendako chuo kikuu nini tumeelewana jamani wasoma uchumi tu upinde huu umeshajua kuutengeneza hata ukipelekwa kule namna ya kuutengeneza ya kuchanganya nyia vyote kwa pamoja kama ulivyonielewa kama ulivyoniambia tumeelewana unavichanganya vyote kwa pamoja lakini unavichanganya vyote kwa pamoja ulichukua upinde wa huku na huku ukachukua upinde wa data ya pili na ya tatu na ya tatu ukachukua tu upinde wa data ya nne na ya ngapi zote unazichanganya unapata upinde huu unapata pointi moja tu tunaelewa halafu na pointi unachanganya kule unapata pointi nyingine ukipata pointi tatu au nne una uwezo wa kutengeneza nini upinde ubenielewe kwa hiyo na kuzingatia hapa ujue vipi upinde unatengenezwa kwa mjibu wa data ulizopewa tumeelewa jamani. Umepewa data tatu lakini ukaombwa utengeneze upinde wa nini? Wa data B, mbili uache moja. A na B. Utapewa tengeneza upinde wa B na C. Tengeneza upinde wa C na A. Umenielewa? Kwa hiyo unatengeneza tu upinde. Hapa pameeleweka. Sasa nisikilize. Unisikilize vizuri. Soma kichwa cha habari. Unieleze umekielewa nini? Sikusema hivi. Mama uliandika? Upinde wa kuashiria uwezekano na wa kiuchumi kuzalisha. Kichwa cha habari ndio hicho. Usisome aliyomo humo. Tupo kwenye kichwa cha habari. Bimwalimu juzi alisema jambo lakini kaliachia. Bimwalimu alisema vipi? Hii namba ngapi? Tusije tukasutana huko tuendako. Umekumbuka? Lakini hukunikumbusha. Alipokuja hapa jana Ustaz Juma ndio nikakumbuka da. Bi mwalimu. Kanieleza swali hili hapo. Hakuna. Ya Allah, kwa nini kauliza hilo swali? Yeye. Naam? Ndio baada ya kufahamu kabisa jinsi
Ndiyo ndio nakuuliza kwa nini ukauliza hivi. Hai. Tumekoma kwenye namba ngapi tulivyokuwa tunapanga? Changa mgeni haraka sababu yatatuchanganya tayari. Nilivyomwambia kulaifa asome kasoma pale ambapo hapa usiku. Changa mgeni. Kwanza tupo kwenye pendi gani? Hawa ni watoto vo. Hawa ni watoto wa pendi gani? Mbona wewe ufungui? Unajifanya mvivu mtoto mdogo namna hii? Mbona nishangaza? Mtoto mdogo ajifanya mvivu namna hii. Ukifikia umri wewe utakuwa. Kabla ya hapo kuna nini? Kasoro, ndiyo, tupo katika pwendi ya kasoro za kuchagua na kutoa kipaumbele. Tunaelewana jamani? Ni pwendi namba ngapi? Sule amesema tatu. Au tano? Pwendi namba nne. Pwendi namba tatu nini? Pwendi namba tatu. Namba tatu mahitaji ya kiutu. Namba mbili ni nini? Nyenzo. Namba tatu? Namba mbili? Namba moja? Tumelewana jamani? Hii namba ngapi? Kuna kuchanganya. Namba nne hii. Hivi, kasoro za nini? Nisikilizeni vizuri. Hapa tupo kwenye pwendi ya kasoro na kuchagua na kutoa kipaumbele. Umeipapata? Nani hajapapata? Bisakina. Umepapata? Si unajifanya mvivu. Utapapata. Muonesha haraka. Yalla. Mwache utamuonesha baadaye. Yalla nisikilizeni. Tunaenda sasa. Kutoka hapo nakuja kichwa cha habari gani? Naam? Hapana. Tumeelewana? Ehe, baada ya hapo. Hiyo ni nne moja zoezi. Tumeelewana jamani? Ndiyo nne mo? Moja. Tumelewana jamani? Mbili ni nini? Fursa. Tupo pamoja? Nne mbili. Tupo pamoja? Binchali. Tunaenda pamoja? Ehe, baada ya hapo nini? Kwa hiyo hii ni tano? Nne tatu hiyo. Tumelewana jamani? Hapa unapewa hivi vitu ili upate kuelewa kitu gani kitachoendelea. Kichwa chetu cha habari ni nini? Kasoro. Za nini? Za kuchagua. Hebu tizameni. Tizameni hapa. Huyu mtaalamu alituambia tutumie hivi hapa. Tumelewana mara ya kwanza. Kafa. Yesu alifariki. Mtaalamu wa pili akatuambia tutumie hivi hapa. Tumelewana jamani? Wapi pana, wapi kapatia, wapi kan, pana kasoro na kwa nini? Ndio anaibuka. Kwa vipi? Kwani hapa huingizi? Mahitaji mengi. Nani atajieleza kwa ufasaha zaidi? Kwa mwanzo tasema tu tutumie hivyo nyenzo hizo nane tano saba kwa sababu mpata kukidhi mahitaji yetu. Na wapili haya kidhiki.
mahitaji yanakidhika dunia hii, hakipo kitu hicho. Kwa hiyo kuja na hoja ina nini? Tueleze Bimoli. Ya pili ya kwanza ilikuwa kwenye dunia vibaya. Si mlijibu? Mlijibu mkasema ni? Mara tatu. Na kila mchoro una kichwa cha? Cha habari chake. Hii kichwa cha habari ni nini? Vielelezo vya upinde. Hii ni vielelezo vya? Vya upinde. Lengo la upinde ni nini watu? Vielelezo vya upinde wa uwezekano wa kuzalisha. Tumeelewana? Nini lengo la kutengeneza upinde? Unataka kujua uzalishaji wako waenda vipi? Unanielewa? Ndio lengo la nini? La upinde. Kichwa cha habari cha huko juu tuendako ilikuwa kichwa cha habari gani? Cha kabla ya hapo. Nini? Kukimu mahitaji. Tumeelewa jamani? Na kule ya mwanzo ilikuwa zoezi. Tumeelewa jamani? Yalla, nisikilizeni sasa. Natumai tumeenda pamoja hapa mpaka sasa hivi. Sababu tumemweka sawa Bisakini. Na kuomba uwe ni mtu wa mwanzo kuwa unajibu nini swali lililofanya lililoulizwa. Sababu ukiwa umekosea, ukisahihishwa, halitoki tena. Hoja ya hapa huyu kapatia sababu kawaida yeyote atayetumia nani rasilimali yake yote kiukamilifu, huyo ndio kapatia. Kwa nini kapatia? Sababu yupo mbioni kwenda kuyakidhi mahitaji na mahitaji hayakidhiki. Sasa madam mahitaji hayakidhiki, utakuwa ni mwehu kama hutotumia rasilimali zote kwa ukamilifu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo huyu tujalie wakachagua, ukaambiwa chagua, ukaambiwa sasa hii, ukaambiwa baina ya na hii ipi utachagua ya kwenda kuzalishia. Tumeelewana? Ukichagua hapa ni kasoro ya nini ya kuchagua, ndio tunaojadili hapa. Hebu soma hicho kichwa cha habari kilicho mungu inasema ni sunaona upinde. Upinde si unaelewa? Kuashiria kunaeleweka? Vielelezo kunaeleweka? Uwezekano, tizama, uwezekano umetumia au hujatumia bado? Hili neno uwezekano linakuonyesha kwamba tayari umetumia au hujatumia? Hujatumia. Ndio maana ukaambiwa nini? Uwezekano. Sasa nisikilize. Kumbe wewe kabla ya kuzalisha, tumeelewana, waweza ukaamua kwamba mimi mwakani itabidi nizalishe kwa 8, 5, 7, 6, 2, 7. Tumeelewana? Ukaamua ni mwakani hujafika. Mmenielewa jamani? Tumeelewana jamani? Baada ya wewe kuamua hivyo, mula wa kwanza nitazalisha hivi, mula wa pili nitazalisha, hujafika, ukachora nini? Upinde kabisa. Umenielewa jamani? Ni mwakani, ni tenda za miaka 10 ijayo. Tumeelewana? Hujafika. Mmenielewa mpaka hapo? Ukichora hivyo, unatizama upinde unaenda vipi? Upinde wetu huo hapo. Tupo pamoja? Tizama sasa. Upinde wetu huo hapo. Unaona hii nyenzo iliyokuwepo hapa? Hii kwenye D
tutaitumia, lakini hatukuitumia kiuhali kiuhalisia. Mwenielewa? Kweli hii tutaitumia. Tumeelewana? Na tutafaidika nayo. Lakini hatukuitumia kiu halisia kama inavyofaa. Pendi tuliyoitumia kiuhalisia kama inavyofaa ni pendi yoyote itaidondoka kwenye nini? Kwenye upinde. Mumenielewa? Pendi yoyote itaidondoka kwenye upinde, ikadondoka humu kwenye upinde. Hizi pendi humu mlio kwamba mnapendi kibao kibao, zote ziliomo humu ndio tu ambazo tumefanya, tumezitumia kiuhalisia. Iliyoko chini ya upinde kushoto, tumeelewana? Hiyo umeitumia lakini hukufaidika nayo vilivyo. Mfano, ukenda ukanunua geloni la mafuta. Ukanunua mageloni mawili ya mafuta. Tumeelewana? Geloni la kwanza ni petroli. Geloni la pili ni mafuta ya kupikia. Tumeelewana? Ukaanza ukatumia, watumia. Geloni la mafuta kupikia likamwagika ulivyofika katikati. Tumeelewana jamani? Geloni la petroli likaendelea mpaka mwisho wa mwezi. Utapofanya hesabu utasema lipi baina ya mageloni umelitumia kiuhalisia kwa faida? La petroli, sababu lote umefanya nini? Ama la mafuta, tumeelewana? Lilimwagika, ndio hili hapa. Ndio wana halikufika kwenye nini? Kwenye upinde hapa. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo utafute kwa nini haikufika kwenye upinde. Uende mbio nayo ipandishe ifike wapi? Kwenye upinde. Mwakani. Si mwaka huu haikufika kwenye nini? Utaanza kusoma hapa, ndio maana kuambiwa ujasiriamali ni utafiti. Ukatafuta sababu zilizopelekea hii pwende isifike kwenye upinde nini? Ni nini? Sababu iliyopelekea gelo ni ile lidondoke nini? Sababu gelo ni hili, nililiweka kwenye rafu, kaja mtoto kapiga gema moja. Tumeona jamani? Kumbe sasa mara hii mwakani hili siliweki mtoto mwakani mtoto hataingia tena wapi? Store. Tumeona jamani? Ili asije kapiga tena gema moja. Si umejua tatizo kwamba lilidondoka kwa kuwa nini? Mtoto kapiga gema moja. Kumbe mwakani tumzuie mtoto asifike wapi? Store. Ukanunua kufuli kubwa ukaiweka store. Ndio haya. Mmenielewa? Haya, tizama hii hapa. Tumeelewana? Hii iliyoko huku ni hasara. Hii ndio tuliyohasirikana nayo. Kivipi? Umeenda kulinunua geloni, kumbe expired date. Mmenielewa? Ukilitumia waumwa, si ni sumu expired date? Tumeelewana jamani? Utalazimia ufanye kulitupa bahari. Ndio hii point inakuwa juu ya nini? Ya upinde. Nisikilize. Hii iliyoko chini ya upinde uliitumia, lakini huikutumia kiuhalisia ukafaidika nayo. Tayari, hii iliyoko juu ya upinde. Tumeelewana jamani? Umetumia gharama lakini hukufaidika nayo. Kumbe mwakani utalazimika ujiepushe na hii nini? Hii pwende. Kwa hiyo utasoma jambo gani lililokupelekea hata hii pwende ikawa juu ya nini? Ya upinde. Ukaona? Tumesema ili kwa nini likatupa bari expired date. Kwa hiyo ulifanya uzembe ulivyoenda dukani kununua ukutizama nini? Tarehe. Kumbe mwakani utafuatilia nini? Tarehe. Sijui mmenielewa. Sababu hili ni hasara na hili ni faida. Au vipi? Ah, faida gani? Wakati limemwagika. Na watu mbona mnaenda kibubuza namna hiyo? Zote ni hasara. Zote ni hasara. Zote ni hasara. Lakini bora nusu shari kuliko shari kamili. Hii ni shari kamili, hii nusu shari. Mpo lakini?
Mpo? Haa. Kama tupo, chagua familia fulani. Wale wale mbeta nisi ya family. Hapo nimenyeleza tupo? Hapo mpo fami sasa ya iji nilewa. Tupo. Wapi? Ule tupo kumia na mekano sana. Kutoka inalesa ule tulida. Ule tulida hapa imitumika hivyo kutipata. Nisani, kutipata faida kwa familia kwa sabia. Kwa hapa? Ule kwa nalikuwa saba. Kwa hapa? Hapo kwenye nane kano saba. Nane kano saba? Hii. Nimeuliza swali gani? Tatizo lako ni nini? Sijali elewa? Ule kwa nalikuwa saba. Ule kwa nalikuwa saba. Naam? Kwa kosa. Ulikumbuke ndio nitaweza kujibu, lakini hulikumbuki na mimi nitajibu nini wakati silikumbuki? Nadhani nikasema kwa ndio maana ukaambiwa wewe unanisimamisha uulize kabisa. Ndiyo. Ndiyo. Uwe unajua sifa za nini? Za mahitaji. Hayakidhiki. Wajua vizuri sifa ya mahitaji hayakidhiki. Ebu tujalie. Wewe una bidhaa yako dukani wauza kachori. Tumeelewana jamani? Wateja wakaja ukaficha kachori nyingine. Utakuwa akili zinafanya? Tumeelewana? Itakuwa akili zinafanya? Akili hazifanya tu. Wauza kachori. Wateja wakaja ukaambia wateja hao wanakuja. Ukaanza kuzificha kachori. Utakuwa mwehu. Au unasemaje? Ndio kilichotokeza hapa tu. Huyu badala ya kutumia zote nane akatumia ngapi? Sita. Hakuzuiwa. Atumie nini? Sita. Ameficha mwenyewe. Ha? Yawezekana akalazimika atumie nini? Sita. Kwa hiyo lazima niepushe na hilo, hiyo sababu iliyopelekea afanye nini? Atumie sita. Ahakikisha anatumia nini? Zote. Sababu gani? Anahitaji kuzalisha sana ili ajaribu kikidhi mahitaji ambayo hayakidhiki. Tumeelewana jamani? Mmenielewa jamani? Kwa hiyo wewe nyenzo ulizonazo hakikisha zote unafanya nini? Unazitumia. Uliza swali. Kwa hiyo una uwezo pale mfano ardhi nane ukaweka mwanzo nane mpaka mwisho kidatini ukaweka nane. Ndio, ukizalisha hivyo ndio bora. Tumeelewana jamani? Ukizalisha tunasema hapa 8 8 8. Tumeelewana? Na huku 5 5 5 na huku ngipi? 7 7 7 ndio inavyofaa uzalishi. Ndio inavyofaa uzalishi. Kwamba watumia nyenzo zote kwa pamoja. Mmenielewa? Lakini kwenye nini? Kwenye jedwali hili tu. La nini? La uwezekano wa kuzalisha. Tumeelewana? Mmenielewa? Kwenye jedwali hili tu la uwezekano wa kuzalisha. Ikiwa hivyo sawa, lakini sio kwenye kila nini? Jedwali. Hili jedwali la kabla ya hili, tumeelewana? La fursa badili na gharama zake, tumeelewana? Ukizalisha hivyo ni hasara. Mmenipata jamani? Sijui mnanielewa. Ukizalisha hivyo ni hasara. Umetumia kiujinga, kiuzembe. Sababu gani? Yawezekana katika matumizi yako ilikuwa usitumie vyote. Umenielewa? Tizama. Una friji. Hili hapa. Nina vyumba vingapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kumi.
Hiyo ndio tatizo. Hiyo ndio hali ya walimu. Kanzu hiyo imepotea. Hazifutiki hizo. Ndadia hii kama itaondo. Mfuriko kwa hivyo? Kwa hiyo uje hapa umedurusu sura zako vizuri. Sige hapa katuondoa kia. Ndio maana mkono nikawagandeni leo. Utoki kwenye sura hii vipi. Menelewa? Ukija hapa nachelewa, Qur'an itakwambia pata likizo leo. Ubabi. Suliingilia kati hapa nilipoanza kukuvaa. Ah, mvua. Mvua. Ndio. Lakini mbona wenzio wao mtani tayari? Kwa tukasame. Menielewa? Tuwa pamoja bibi. Ya, tuendelee sasa. Una friji. Lina vyumba vingapi? Mwezi uliopita ukajaza mzigo. Mwezi huu tumeelewana? Ukajaza hapa tu. Tumeelewana? Wachumi wanakueleza usingekuwa na haja ya kulitumia friji. Kwa nini? Unatumia umeme bure ulikuwa una maana ni hasa. Na hivyo anofanyika kwenye majumba. Mtu ana vidagaa vyake kenda kavinunua shilingi 200, 200 anavibanza kwenye friji. Bao kela friji. Yana mwanangu washa. Lila koroma. Anajiingiza nini? Umeelewa? Kwa hiyo wanakueleza wachumi kwamba ungefanya hesabu kabisa. Kama unasemaje? Yaani kama hicho chuma kimoja kilichobakia. Yaani cha mwezi kitu mwezi huo. Kilichobakia kivipi? Humu hamna kitu humu. Si ndio kimebakia cha kimoja ndio chenye vipi? Kimebakia au kimejazwa? Hivi ni baki ndio hivi hapa 9. Aha, twende. Kilichojazwa ni kimoja, kimebaki ngapi? 9, havina kitu, twende basi. Haya, ndio mwezi huo tusema kilichojazwa ndio chenye kimoja, lakini sasa kwa hicho kimoja ndio chenye yaani mpango mzima kuliko wote nilishapia kina maana kwasha. Nani atamjibu? Unasemaje? Nitakuwa ipo maana kuwasha kwa sababu kuna kitu cha kujibu. Ndio hivyo. Swala sio kuja kujaza huku. Swala ni kitu gani kilichosababisha uwashe nini? Friji. Tumelewana jamani? Hebu tizama. Hili friji kwa nini siliwashi? Sina shilingi ya kwenda kununua nini? Pesa nikalijia? Nikalijia za nitapoteza umeme bure. Tumelewana? Lakini ingekuwa kila chumba kina nini? Kina switch, tumelewana? Sio tatizo, hizi switch zote vavani. Utazi mumeelewa jamani? Hapa unatahadharishwa unapotumia nini? Rasilimali ukae makini sana. Katika matumizi ya nini? Ya rasilimali.